jambo langu lisimamie kama tulivyopa usinikaniangusha. Unajua tena tena. Usijali. Au nitambulisha vizuri hapa. Sasa kabisa huyu naye rafiki yangu huwa anakuja mara kwa mara. Mimi msahau. Ni yule rafiki yako yule uliniambia kuwa umesoma naye. Wow. Natamani tungeonana kama. Wewe unapenda zaidi mpenzi. Basi achana naye nione mimi. Sina haraka. Tatizo lako wewe ni mtu mwenye haraka sana. Watu ndio wanipenda mimi. Wewe niachie mimi. Ila kwa wewe umeongea. Mimi nitazama. Alexi. Yaani leo ndio umeamua kabisa yani kuivuruga nafsi yangu. Alex. Hii ndio mipango ambayo tumepanga mimi na wewe. Iko wapi thamani ya utu wangu? Iko wapi thamani ya utu wangu leo kwako Alex? Kosa langu ni lipi kukuamini wewe? Kukuamini kote. Leo unakuja kutembea na shemeji yako kweli? Hivi wewe ni rafiki ni nani? Sawa. Sio makosa yako. Na siwezi kulaumu kwa kitu chochote kile. Alex. Ndivyo ulivyoamua. Ndivyo ulivyoamua. Kuanzia leo. Hautaniona tena. Hautaniona tena. Na mcheo. Sisi kukulipa wewe. Semua ada pilihan. Tapi aku nggak bisa dia. Jangan. Aku nggak tahu sesuatu dia. Mana? Siapa? Hivi ndivyo ilivyokuwa. Aliniumiza sana. Alivunja sana moyo wangu. Leo hii anarudi turudiane. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe, mtu amekuumiza, amekutenda kama vile, unaweza kumpa nafasi kwa mara nyingine? Janet, wakati wewe unalia wenzako wanafurahi. Ndivyo ilivyo maisha. Ameniumiza sana. Ameniumiza vikali mno. Jifunze kutambua kitu kimoja. Tunawapoteza watu na ndio wapate na nafasi watu wengine. Na usiwahukumu watu wote kwa sababu tu mtu mmoja. Mbaya zaidi, anitambua umuhimu wake wa kosa aliyokufanyia wewe. Maamuzi ni yako. Kumpa nafasi ama kunyima. Lakini tambua hata ukinyima utakutana na mtu mwingine pia. Hataacha kukuumiza. Lazima atakuumiza. Kwa sababu ameumbiwa mapungufu. Hakuna mwanadamu aliyekuwa mkamilifu.
mapenzi ya kweli hayamfanyi mtu kuwa kipofu akashindwa kuona madhaifu ya mpenzi wake, akashindwa kuona madhaifu au machafu ya yule mwanamke wake au mwanamume wake. Lakini unatakiwa kumpenda tu hivyo hivyo, kwa sababu hakuna mwanadamu huwa aliyekamilika. Ukienda yeye ni malaya, utamkuta mwingine mlevi. Ukikosa kumkuta mlevi, utamkuta mwingine ni dikteta kwenye mapenzi. Hiki kipindi ulichopitia, nafikiria mwisho wake ukisha na kuanza maisha yako mapya. Sitaki kurudia aliyotokea nyuma, wala sitaki kuweka katika kichwa changu. Yaliyopita yamepita. Siwezi kuruhusu tena azame ndani ya moyo wangu. Nimeamua kumuvuni kwa kila kitu. Kwa kila kitu. Nimeamua kupiga hatua ambayo hata mimi mwenyewe nashangaa. Sawa, vizuri. Lakini usimchukie tena. Sawa. Mara zote niko na wewe, kwenye magumu na kwenye mazuri. Tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana. Siwezi nikakuacha kwenye kipindi chochote kile. Niko na wewe muda wote. Tulivyoanza ndio tutakaomaliza. Toka makuzi yetu tuko pamoja na mpaka sasa tutaendelea kuwa pamoja. Nashukuru. Maana ndio anayetambua thamani yangu na sasa. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuliona hili zaidi yako wewe. Sasa Jana nataka nikwambie kitu. Nataka niende nyumbani. Kwa sababu kuna mgeni anakuja. Ila kesho kuna mtu aliniambia kuhusu masuala ya kazi. Na nikamwambia niko tayari kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo nitaenda kuangalia kama nitapata maslahi kidogo, nitafanya kazi kwa sababu yote kwa yote tuna msingi wa maisha. Msingi ambao unatusababisha tuendelee kuishi. Maisha ya mahusiano yote yapo tu. Lakini maisha yako yetu. Sasa tutawasiliana. Sawa, ina shida sana. Bye. Okay. Simji on the beat. Baby. Kuna kitu nataka nikwambie. Tugiye. Ukweli ni kwamba nimeenjoy sana leo. Umenitibu vizuri. Umenifurahisha. Umenipa kitu adimu. Vipi? Hamna. Ya, sio kitu.